Led by Nyamira County Women Representative Jerusha Momanyi, the leaders, including Member of Parliament for Kitutu Masaba Shadrack Mose and West Mugirango Skemosi Mwaka, sounded a warning to parents who are not taking their children to school, saying they risk arrest and prosecution since the government is providing free education, hence no child should miss school. Kama kuna msasi ambaye mpaka leo miaka hii ameweka mtoto wake nyumbani, huyu msazi hajue ya kwamba tunakuja kwako na utalala jela. Kwa hivyo utatuambia mtoto anafanya nini nyumbani na uko shuleni hakuna kitu mtoto anaitishwa. She added that parents only need to provide children with uniforms and food since the government now has many kitties like CDF bursaries, county funds, and even loans to boost learners. West Mugirango MP Kemosi Mogaka tabled a bill on Thursday in the county assembly that seeks to have school-going children provided with lunch in school. Wanafunzi wapewa chakula shuleni wakule kama hawa kwa hapa, na ikifika jioni wafungiwe chakula kingine wachukue nyumbani wakule nyumbani.